السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله ربي لا أريد سواه، هل في الوجود حقيقة إلا هو؟ الطير سبحه، والوحش مجده، والموج كبره، والحوت ناجاه، والنمل تحت السم الصخور قدسه، والنحل يهتف حمدا في خلاياه، والناس يعصونه جهرا فيسترهم، والعبد ينسى وربي ليس ينساه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخواني في الله، في هذه الدقائق المحددة وفي دقائق قليلة سنتحدث عن افتراءات وأكاذيب وتشويه للعلماء والدعاة، لكل من وقف داعيا إلى الله سبحانه وتعالى في هذا الزمان الخطير جدا، فالناس يقفون ضده ويتهمونه بالأكاذيب والافتراءات. فهذا هو حال أخونا طارق رمضان. طارق رمضان داعي بأسلوب راقي ومعتدل جدا، وسطي، وهو ضد التطرف، يدعو الناس إلى الله سبحانه وتعالى. فالآن بدأ الناس يلفون ويبدأون تهما مزيفا، وكل هذه التهم حدث في وقت الأنبياء والمرسلين. Mes frères et sœurs, on va prendre quelques minutes, inshallah ta'ala. On va traduire en langue française comorée. On va parler en langue comorée. En même temps, on va traduire chaque minute, on va traduire en langue française comorée, parce que c'est très important. Et très important pour partager. Partager. Parce que beaucoup de choses, on écoutait beaucoup. Les médias, radio, télé, les réseaux sociaux, beaucoup. Concernant les accusations contre Tariq Ramadan. Et on va parler beaucoup de choses. Parce que même les temps des prophètes produit cette chose, beaucoup des accusations contre les prophètes, contre les sahaba, contre les gens qui appellent les gens pour Allah subhanahu wa ta'ala. Tout, il faut des accusations pour rabaisser l'honneur des gens, pour rabaisser l'honneur des gens qui appellent pour Allah subhanahu wa ta'ala. Toutes les gens qui vont travailler pour Allah subhanahu wa ta'ala sera très difficile. Et sera très difficile. Beaucoup de mensonges, beaucoup de montages. Et les gens vont penser c'est vrai. C'est la réalité. On écoutait, on approuve, tout, il faut parler. Mais ces accusations de mensonges, c'est comme film India, c'est comme série Brésil, c'est comme série de Mexique. Ces préparations pour rabaisser toutes les gens qu'il faut travailler pour Allah subhanahu wa ta'ala. C'est ça, aujourd'hui on va parler les accusations contre Tariq Ramadan. On va parler
les accusations contre Ramadan, Tariq Ramadan. Et moi-même, je soutiens Tariq Ramadan. Et je suis sûr. Beaucoup de jeunes vont dire, tu es sûr, moi je suis sûr, parce que je connais très bien la situation. La fin du monde, c'est comme ça. Beaucoup des accusations contre les gens qui appellent pour Allah subhanahu wa ta'ala. C'est ça. Parce que Tariq Ramadan, c'est l'homme de la paix. Il appelle les gens pour Allah subhanahu wa ta'ala. Tariq Ramadan, il appelle les gens pour Allah subhanahu wa ta'ala. Il appelle les gens pour Allah subhanahu wa ta'ala, Tariq Ramadan. Il parle avec la sagesse. Il parle avec la sagesse, il parle avec le hikma. Tariq Ramadan, lui, c'est même lui contre les terroristes, lui contre le terrorisme. Lui, c'est l'homme simple. C'est l'homme simple. Il parle. Il appelle les gens pour Allah subhanahu wa ta'ala seulement. Il a deux capacités. Il a deux succès. C'est populaire. Succès et populaire. À cause de ça, il faut beaucoup de jaloux. Il faut beaucoup de jaloux, il faut beaucoup des ennemis, il faut beaucoup des hypocrites, beaucoup des ennemis, beaucoup de jaloux qui vont faire toutes les possibilités, ils vont faire tous les moyens pour rabaisser Tariq Ramadan. Parce qu'il est fort. Il est fort. Aïzo Ananias, Watukuf, Abasayinu, Gardunjiya, Helangia, Hatu, Yashikomor. Ne mane kawo tsirongo wa Sharabu, tsirongo wa Shifaransa, o wajou Shangaya wambe fundi, rongo wa Shikomori basi la, wanroni wa rongo zao, nga watoju wa Shikomori, wanro wandunga wa wano andirekti, nga wajou Sharabu basi, ya wala zimani fanyi resume Sharabu. Nga watoju wa Sharabu wajou Shifaransa basi, la zimani resume 2 minutes, 3 minutes, yesuije, waelewe izuramba. Yonde mana ikao, ikao ni lazimu, ni rongo Shifaransa mbabi. Hawkanga mwanuranya swan, wajuu pibilie video inu, haswadu wananya so rongo Shifaransa, waonao ze media, waonao ze rezosyo, zimenyao, wanruwa hedini, ileka wa partaje video, watujamba karjelewa. Wala wananyasi, wala wanzani watu, warabu, wazungu, wafrika, wajuu kudunge video, ekari partaje iliwa ishiye, Shakwa namba karjele wa eba le funduwa wala kahamba nongwendi. Karjele wa eba la rikakwele waje. Karjele wa. Hezo lazima ni traduze mbabe Sharabu. Kanga sina wanru watu wajuo Sharabu waridungao. Kasina wanru wenji watu wajua Shikomoro. Rongo Chifaransa waridungao. Lazima ritraduze mbabe. Hezo wakati ya manda unu watukufu. Undu wakati mrako juo wanafiki no wanru wakweli. Ndu wakati wanru wadini wadungwa hashari. Wamenye wawo. Wasabote wao, wamonte wao zeku, ili wamenyewa evaluri ya haundu wakati mrakujua wanafiki na wanduwa kweli. Nyezi mbu subhanahu wa ta'ala ngura mbioka, liyamiza Allahu al-khabitha minatayim. Ili mnyezi mungu, ya jowtsuja owema nowai. Undo wakati wako mnyezi mungu ya utsuja, ya juwe o wanafiki, ya juwe na wanduwa kweli. Ya juwe walona imani, ya juwe na watona imani. Ya juwa juu suteno uwananyawo, nwato juu suteno uwananyawo. Ayuzo mnyezi mungu subahana wa ta'ala, gurambiyo harumwe Qur'an. Uwakati mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Uwakati mzadzaha tuaisha ya kazi wa zenrabu. Wakati mzadzaha tuaisha ya kazi wale kunobi, yenda kazi wa zenrabu. Basi ya Qur'ani ika udzuba yelezo kazi lenrabu ya kazi wa. Harumwa suratu nur. Nyezi mungu amba ukana, inna alathina jau bilifki, nusbatu minkum. Uwanruwa jana zenrabu izo wazipanga. Ili wapuwe shewu mzadzahanyo Aisha. Ili wasijini mzadzahanyo Aisha. Ili wamtie nkudi mzadzahanyo Aisha. Nusbatu minkum. Wawanru ndani. Wawwe silamu ndani. Wati makafili, wawwe silamu ndani. Nusbatu minkum. Yogurupu harimanyi wa islamu. Wawo islamu wa swali yu wa funga wa zimanani Sha zirhoza ungezo na nkudi Zirhoza ungezo na nkutsu Zirhoza ungezo na uchamfu Zirhoza ungezo na unafiki Wanu wako kaza wangu zenrabo Yotu ungi kwa kaowenji wanu islamu Maratujo shangaja ukaba Numu islamu ni hamba zirungwa wizu ungezo kuli La Ungezo kuli je
Vanumgwambo kana, inna alladhina ja'u bil ifk, usbatum minkum, usba. Wao, iyo gurupu harimani, ladhina atuna bil ifk, wawo anrudani, wawo uswali wadzmanani, wawo ufunga, ufunga tumu, wawo henda heji, wadzmanani wa islam, wawo wakuja na zenrabu waduzi panga. Haizo, Mtume Musa alayhi salam, wakata Mtume Musa, Mtume wa kamili, fatuze sirulabase za mazamu iso, mratu jambe ukaa, yabo Jibril, ransi, ezendrungo za tarik Ramadhani zivi, rereoneze kweli, bleti da hu, undu wakati mrako juwa na fiki na unruwa kweli, undu wakati, mwanada mwakuhi masu tene, mwana nye islamu, undu wakati ya kizewa na nrabu, wasawa mbaizo kweli, wasawa biblia mweze radio, biblia mweze rezo sosio, undu wakati mwako ujuwe emu kweli ni wanrabo. Na wajama Jibrili zirenti, zidu kuzata renti. Ya wakati yungami mnafiki. Wakati yungami mnafiki. Ya wakati yungami mjoka mnafiki. Na ni wanru mbibili yaweze video. Zide yao tarik Ramadha. Antumu lathina. Tasubuna aliman yadu unasa ila Allah. Tubu ila Allah. أنتم الذين تصبون تفترون على الله تفترون على الناس نني ونرم ببلية وزي زي ببليكاسيون زي بياو نروح مندو وطريق رمضان نمجو كان غني نما ثاني ما ديرو خصوصا ما ميسمو نني ونرم كوبا لزي أكيزاسيون رو غمان يزون غني ونرم ما ديرو تنا غني ونرم وديرو نرم كوبا لزي أكيزاسيون يزو وكا يزو كوي لبا يانغوا زو كوي بدي زو بزينجي Zamba zinji ukeza mazamu yiso wandu wadi ni watu kazo nrabo, ngazi jopa angu, wazi jomu wantewa, watu watu fikiri zila kweli na zila nrabo. Yuzi kwa wakata Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Yuzi kwa wakata Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Yonde mana ikawo. Wakati wa Mtume Musa. Musa, wa Mtume wakami likalimu Allah. Wa Mtume wakami likalimu Allah, Musa. Yaka uhadisiyena Mungu. Yaka uhadisiyena Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kalimu Allah, Musa. Qarun. Waadui wa mnyezi mungu Qarun. Ya maadui wa usilamu. Wa ugaspie za maliza hao. Wa ya ugaspie za maliza hao. Aadau Allah, aadau l'islam. Yukaddimuna amwalahum. Yumfikuna amwalahum. Min ajli tashwihi l'ulama. Min ajli tashwihi l'ulama. Min ajli tashwihi ahli d-din. Fahum yumfikun amwalahum li tashwihi ahli d-din. Wa li tashwihi wa li sumati su. Li ahli l'ilm. Limaza? لكي لا يكون هناك احترام للعلماء. إما عدوي وهو سلام ووتو زمالي ووتو زمالي وطوى وغسبية وليلي وانر إلي وانر ومين يشوش هو إسلام إلي ومين يفالوري هو وانر ويلزاو دين يمني زمو إلي وسيسنتين يشوش هو وانر ويلزاو دين يمني زمو سبحانه وتعالى. قارون يفنبولو هرمي القرآن قارون إن قارون بس قارون وهطوى ما بيسا منج ما بيسا Haparamana mshebandi susu. Qarun. Haparamana mshebandi susu. Na waka isilamu. Utikafiri waka isilamu. Qarun. Eshilo wandu wa warengawu zendungo wakazawu tarik Ramadhan. Ukabu izoko la na mshibe zendungo na zoni mwelezenipa na basa. Uki izonrabo. Izonrabo izoku izipangwao. Izo filmu za shihindi. Zikupangwa zimonte wazipibile wando. Wanduwa ata wala wambeudo wa isilamu. Wawuzimilia. Subhanallah. Ata uhima walo zimilia. Uhima wa zimilia. Ata wala mbawa islamu. Uzi kubali. Uzi renga wazi kubali. Wani sote bilia. Izo kweli dafu. Dahu. Kweli dazi. Haa shasa mbawa anga sina hindi. Jukama dazi. Yekuja sume Qur'an. Kamtu sume Qur'an. Kamtu shileza jina mwe Qur'an. Kamtu waneza hunde dini. Kamtu waneza hunde mitume. Kamtu waneza hunde rohe dini. Mdaba mkubali dazi. Dazi. Mwakubali. Dazi. Basi. Qarun harenge mwana mshebandi. Islam, hamwambia ukanzo wanga loharimwa ze mali za hangu, neze magaze za hangu, urenge mali wanza wa gratu. Hamba tso renge mali wanza wa tunika, gratu, renge mali wanza wa haina mali wanza wa dhahabu, mali, fedha, tunika, renga. Shanga muta hondongo nzi wabasi. Imba nongo ni uta hao, nga mwanzwe kamtume Musa, hajaha himi hotangweni, ngwelezwe dini, uhime, umakwize, ukahalala nawe, hauviole. Umwanamshe ya ruma, ya liwa, haliwa mapesa ni Qarun, adui. De adui wa Mtume Musa.
ne adui wa mtume Musa hajali wa mapesa haliwa yende hotengweni yende ya mtume Musa shewe yende ya msisentini yende ya msijini ya mrende tihindu ya tijoparo nshiliwa ya tijokana puvar ya tijokana suksa ya kushiliwa mwanamshi haliwa mapesa menji mtume Musa ndio tengweni da himingu toema wangu mtume Musa mtume kamili enda himo tengweni atamnyesi mkwazo bisa aya za Qur'an haileza za habari hizo يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قال وكان عند الله وجيها إني وانرم أمين من يزمك متدو تابيشا متدو هبا من رنغو يكاو دزاجيري متوم موسى جو وانرو أوذي متوم موسى متدو رنغ مكالي مدى يو مويشا مسلم هاكوزيو حمدو أفانيجا متدو زرنغ مكوبالو كيزو كويلي واني سوزي في بلي مويوذي وانادامو ورديني حمد نمنا زفاني لو متوم موسى نايجا يوندي وكازي لانرابو متوم موسى يمدو متكوفو يا واشيو وطبيا نجيما شاتو كانزا كازو كنوبي هاتو كانزا تلونكودي هاتو كانزا منيوا إليا جورانتي زي لأيرواني من يزمك سبحانه وتعالى Humu Mwenyezi Mungu atubisa aya ileza. Imwana mshenda himote ngweni. Ilia po mtume Musa shewo. Ilia msijini mtume Musa. Haliwa mapesa ni Karun. Sha madama wu mtume wakamili. Madama wu mtume ulona miujuza. Hauzise mwana mshe uka eko eliti lalamina we. She mwana mshe haduanzambe tilalamina we. Mwenyezi Mungu waka usawu ulime wahi mwana mshe. Imwana mshe ambala ya Musa. We mtuahirifu rahane majiala hu mbinguni. Njala lamina we. Kujani viole. Njafanyo nrungomina we. Shawo yikaruna. De yanliba mapesa. Nijeni hupoeshewo. Ni husijini. Subhanallah. Haliwa mapesa. Yajia sijini mtume Musa. Mtume kamili. Nga watulu mapesa ndia sijini. Subhanallah. Yunde mana wako wako moruwa mba ukana mwenga mru katozina bi. Mwenga mru kamtozina bi. Aizo wanada mwikawo. Ngoishi yao za kizasio kontro tarik Ramadan. Wazirenga wazitamu wazitwane. Wazipibilewe kubali. Warenga wakarizo kweli. Ya wora hakuwa jasoma umnofu wa he Qur'ani. Raha kwa jasoma umnofu nele kondo hondo lahe dini. Raha kwa jasoma umnofu nele kondo hondo lahe dini. Na haina mudorenga za kizesu izu wazikubalazu tui tuani. Ya boha sahanga miya hapotea. Hauka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ngurambiyo harimu wa ya Qur'an. Mwenyezi Mungu ngurambiyo harimu ya Qur'an ya ukana. Ya ayuhal ladhina amanu. Enye wanru muamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Enye wanru muamini Mwenyezi Mungu. Muamini mtu. إن جاءكم فاسق بنبأ إكم ويري ونرنغو ني ونر مفاسق ونر وطونا إيمان ونر وطورا مungu ويري وفرماسيو زالا وانانا ونر وطونا إيمان وطورا ميز مungu شيخا مهاو دنياني فتبينو نمتون دين روزين رنغو مزجوين رو متتورين بحري زنبا هاري زمون تيوا غازي جيساو مرافق رزيلا كويلي فتبينو Na mjue mtu ndezi nrungoo baizo zijiria wanru wenji wakazu anrabu wakatake mitume ni mazenabi. Fatabayanu. Antusibu kawma mbijahala. Mtijoja msibu wa wanru haujinga. Mtijoja mwakize wanru haujinga. Mjamrenge formasyo za ujinga. Mpwanru shewo. Mwadharau. Mwasisintini. Fatusbihu ala mafaaltu mnadimin. Omwisomdo jamwe regrete. Haukazila nrabo. Shamtsodu nge ritmu. Madama nguwa yungo mruola nartsodu nge ritmu. Ranzi hakuize wa natobi abi nartsodu nge ritmu. Ranzi ngari yungo mruoi. Ranzi hakuize wa hawezo kweli. Yungo mingu mienga hakuize wa nambi nartsodu nga. La fatu. Tusbihu ala ma faaltum nadimin. Mtijo jamre mlimajitu. Mjamjila umu. Mjamdo regrete. Ukarifanya nai. Mfanya nai. La. Wananyasi. Watukufu. Narilewe ezamarilo nizo zinu. Kamtume sallallahu alayhi wa sallam. Gurambi yukana. Yati ala nasi zaman. Gawajouja zama. Gawajouja siyekli. Alqabidu lidini ejo zingare dini ejo zingara ye dini sayati ala nasi zaman alqabidu lidini ngawajuja wakati ikawo haina mrujo zingara ye dini kalqabidu ala aljamra ngujoka hamamru ya zingara kaya la mro
ngamwana nyasi utsunga bangwanzo shiarabu na vanga mtowa shiarabu ngene tafsiri ntudwa ngwanzo shiarabu nda shibi ngamwana nyasi mwarabu bala ngutsamba towa shiarabu bamtswelewa na bala mtso towa ze hadithi shiarabu towa ze aya shiarabu ngeti tafsiri aweka yudwa shiarabu bungwe lewa direct alhamdulillah mtume alayhi salamu kan alqabidu lidinihi ejo zingare dini nguibamu nguizingaro enamna ya ladhimu kalqabidu ala aljamra ngujo kamamra zingara kala mro ubo ngutsanza pulilia tao Gutuanza pulila tao, ngea mamu na zingara kala mrogozo tao. Hili ya zamba mtume ya zamba, ziri mtuma zamba. Haina mtu zingara dini, gutuka na madui, gutuka harimu wa danje, gutuka hamabala zingara kala mro, hata kato shinda resiste, doto ipulili ya tao, yudi na mne madui walo wenji. Mwanamisha ujuanza ya fayendo, ya jisitiri, gutuka hamabala zingara kala mro. Ujulwa teshelo, yeru ankiju, angale ninja, angalaze jau, ya kutuona le joto, ya banuwe jau, haribala ye ninja, haribala ye jabuha, haribala ye jaula, ujure mazifumbu hata, ujure mazifumbu hata, wewone haula uli ya mwana maa, ungutuzambilo ila hawa rahahu. Mungutuzo kamabala, hazingarwa, subhanallah, tuzo kamabala, uzingarakala mro, mwana mshu ujwe zingarani, tuzo kamabala zingarakala mro, hamabala zingarakaya la mro. Wanuwa jumre mazifumbo hata, zifumbo, mazindini, tobi yandi ungojuhu mninka, yevale bibi haroha, ungojuhu mnikaza zifumbo, la bibi landrabo, zilango zandrabo, ula unafiki, keri sirendo hawazi, rahana nyimavaya, yama bibi landrabo, yama bibi unafiki, subhanallah, ungojuhu mazifumbo, ungojuhu deziwa, ungojuhu kazi, besho atso la ule mwana mahi, yutombe la ule hawarahi. Besho ni mwana mahi, besho atso ni hala ule mwana mahi, honti ya nisalamu aleo, wabondo tsunabe, ngalale bibi landrabo, ngalale ule hawara, subhanallah, subhanallah. سبحان الملك القدير طبيان بينغو جونغو جونغو غو جوني كي وهاينا طبيان بي وناومي با وجو زنغار ديني وناومي وجو زنغار ديني وجو دونغو حشار ودزيوا ها يبانو غانزوم زنغار ديني ولا مفورا بانغي ولا كاجا ها هاكا فورا بانغي هالي هاتوبيا Awala mnanvinyo, haka huno, hatubia. Walaka mwizi, haka mwizi hatubia. Walaka bandi, haka bandi hatubia. Walaka jawa, unamu, wala waka susu, unamu, haka susu hatubia. Yabungu watesho za barindi. Ayuzo, hini mtu kanza zingare dini. Haina mtu kanza zingare dini yamu. Ujo kanza ya ibame. Wajudu teshelo, uwe wankiju. Hata mrone hangu ishilo darasa, ujudu teshelo. Badini wakaidi, eni kamlemewa. Nganye jumotoshila darasa. Iba na mwishili hatandi, ujudu teshelo. Yani izopia ngwateshelwa izopia de mana boko wanungwa fanya wamenye o wanru eneza wedini iliwatishiliwa iliwatudishiliwa ukana rimenye wanru wedini weleza wedini ili wanru wadekuraje watu weshili na wala weleza ubao wadekuraje ke warenti iliwatu wadekuraje ka warenti watelezo wanru wedini iliwatu wadekuraje ka warenti na panume ngoni mwezi danger ngoni mwezi hatwari zichigundawo wakati rulo nuu ngoni mwezi danger mwe hatwari Mungu ni mwendanje ndiro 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 ndiro. Warabu wame ukana. Iza matati lbaka, iza sakatati lbakara, kathurat sakakinuha. Iza sakatati lbakara, kathurat sakakinuha. Ekambe isaiti nzwa ilalaifu, bahezo nondezo ukazinji. Ekambe, mbe, yembe isaiti nzwa ifu, Bahezo nondezo ukazinji. Haina mreto bala shonondaji hapo ambanya mahenza. Shwa katembe ya kanamo ya hima nezemvu. Mruka subutia gabilembe ilamba ngurungo shondapu. Ngoponda huu kwa tujure mema junga. Wakatembe ilona zemvu ya tu hufaya hima. Mruka muharani. Mruka subutia bala shondaba ngundapu. Ngoponda huu. Shambru tomiza yembe saitinzo ila laifu. Katoini mrabala mna shononde. Bala mpumna babi wano. Mpumba wano. Yede namna huwa nadamu wanafiki waheza mazamu isu. Yode namna heza mazamu isoza huwa na fiki na munafikini. Ekawe isha mruha fumbulwa nai. Hakuze wanarongo mbi. Basi haina mnafiki ulo dunia. Yoto bala mna shononde hajapu ambami. Yoto la wamba. Na bala ritinde hadisi ila basi. Na bala ngamu ya satena ya jiri mahala fulani. Ngamu juawo. Jau. Walaka mtu mjua. Minde umjuo. Hajana ya hadisi ya hea nyumeni. Kajaya mbahale. Shayumi zaye mbeiti nzwa. Umidza yembe isaitinzwa ilala baseka ila mbe isaitinzwa umidza yembe itinzwa baseka ila mbe isaitinzwa ilala bonti ila mbe isaitinzwa ilala bonti yondo wakati nimrokobala shonde haja nimrokobala shonde haja haja ndiso ambaza hahe
ukabanutsimbe inobasi shavanonga abalona shunda pambavi ibanlo bala shunda pambavi haprofiti ranzifula nakuze wana ndongombi zitangasiwa harumazerezo sosio harumazetele wakafeni mrotsola hula haja ndi sofanya video yahe ini mro yotsola hula haja na banunga kwa yasatsena banu ibanuse tobie zo tsindiso basi banunga bona tobie za satsena ye mro yazifanya tsena 1980 wala wasahula haja na she na banunga kwa za satsena zafanyiwa hari bana fanya za satsena 1930 hari banunga kwa za satsena waja wa satsena haja bali mna shonde ngutsinzo kwembe isaitsinzo yembeisela zwabonzi yembeisela zwabonzi basi yembeisela zwabonzi basi isaitsinzo eketina mvu isaitsinzo isai plasheo isaitsinzo isailaziwa abweni mretsobale mna shonde haja purpur ngutsanzo tsinze hanso ngutsona sebar subhanallah gondo tarik ramadan waro mwanamshi wahadana ro hamba yisilam har kubanu wanafiki wa islam wanafiki wengi wa islam wanafiki wengi wa islam wanafiki wengi wa islam wa islam wanuka firimba ngabo mnafiki ngabo kafiri basi wanafiki wa dhiro wa islam wa wakauswali hoso ni mmoja ni mtume na mnafiki wa uswali na mtume wazima wakauswali na mtume Abdullah bin Ubay bin Saluli yimnafiki mu wakauswali ni mtume wa islam wakauswali na mtume Hajar ni hamnafiki mu bani mtume wa kahufa hanzi hakarata si hambi ya sahaba na mu Hudhaifa hamba ya Hudhaifa renga Joni sabe bane connection wa hita mbabi Joni sabe be connection wa hita mbabi tit Nizimna ni minuti le connection ire jayendro Joni sabe be connection wa hi begi iwa hita wa mbabi ngamona ma yandiso huja amjore ngamna 30 seconds ilinjo hendeleyo bahanu nakaya ilini one connection ire jayendro ngamona ma isandiso rejay emanai wa hi ita mbabi tit Gamono hama tsayimye connection iyu yandiso reje ilinjo hendelea ni timizi basi dakika kazijaba kizinji ilinjo wahiri timizi ila darasa ya hatu na hendele aizo ngamfikiringa mjo unambia ekaya ila connection isayireje yindo ngamjo unambia ekaya connection isayireje yindo ilin timizi obahuni kaundo rakai ngamdungo ze habari za hanyu kane connection iwa hitawa i connection ikambi ngasina 1 minute ya kamile connection iketawa ngamjuna mbia basa ikaye connection isirejeinro ikaisanga mdunga wondo ilintimizi e mahadisi o maleka urakaya uhusu ekambe isaitsinzo ilala haina mru yetso balia shunondi haja hanza ya tsinze habala zahi haja hamba wala fanya video hamba wala fanya publication hamba wala la hula jahamba wala la hula jahamba wala la hula jahamba aizo ngamfikiri la connection ya ndiso reje alhamdulillah imani wa hitawa ngasina 1 minute wa hitawa ila connection isayir tena ili reje alhamdulillah rabbil alamin ila connection isayir reje alhamdulillah aizo watukufu manamshi wa handani ani wala rakaya wakatamtume alayhi salatu wasallam jurajiban wa tarik ramadan wakatamtume sallallahu alayhi wasallam katamtume alayhi salatu wasallam mtume akahufa hambia sahaba dambo hudhaifa hadambo hudhaifa hamba nzika madina 5 10 na mfukari 17 no d'hypocrite sont fait la prière derrière de prophète muhammad mais sont hypocrites mtume hambia sahaba dambo hudhaifa hamba ya hudhaifa Anzihe madzina yanu kume na mfukare. Hamambio madzina yanu wanunga uhumsirini ngwa swalio wonasi, ngwa fungoze tumu wonasi, ngwa ndo heji wonasi, sha wo wanafiki. Mamunafikini. Wanu wodo tunda izo rafanya wabale wende wapibili wapuangusheo. Wanu ngwa amba wa amini heze hanyo, shaze roho za hawa unafiki. Wanungo msiri ni sina wongo aswalio shawanu wanafiki mtume hamba ya Hudhaifa o wanruanu imadzina mfukume na mfukariano ekawafu mruka waswalia ba wanu wanafiki mruka waswalia ba wanu wanafiki wako uswali hodugu ni mtume wanu mnafiki wati kafiri
vanemanema munafikina milongo joko ka hontsi ni mwele kumbe hondola ho mro jahannama fi dark al asfal doka wa ngor hada ya ngwa tumsi tsamba kwa swalio ngwa ndo na singo ambao wa islam shazer kwa sababu kwa tsonzo wa islam kwa tsonzo wa ni muislam zero kwa sababu ngwa ngwa na rohombi kwa tsonzo wa shemu islam ya pulasheo kwa tsonzo wa ni muislam ya siswanti zero kwa sababu kwa tsonzo wa ni mwananya ya lemba hindu zero kwa sababu kwa tsonzo wa ni mwananya ya fungu londo zero kwa sababu zimenyeha munafiki zero kwa sababu mtume alihi salatu wasalamu ka wandwane ka wafu bu Hudhaifa mruka swali ya mzima yabo hata utiswali hata mzima yabo utiwaswalie subhanallah alazim wa munafiki wa munafikin ungo toka hali maliku ndo hondo la humro jana ma munafikin ndo ndo maliku ndo hondo hizo munafiki mwenyezi Mungu hawa swifu hamba indi ni inna alladhina yuhibbuna an tashi'a alfahishatu fi alladhina amanu wa ndo wakujibiwa wa ndo ujibwa cha wa ndo tihajawu uliweka waishi ya wa ndo wa amini mwenyezi Mungu wa vumbulo onai ikawaishi wanru wa dini wa kuze wa natobia dina uchafu wadoji waja wadoteha wadoji biwa wado pibliye pa pa ze video uzi pibliye pa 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 ze magazeto pibliye pa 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 na baleza dini kwa na uzi pibliye ya za mgu kwa na uzi pibliye jame kwa na wana za mgu wa si pibliye kwa na wana za dini wa si pibliye kwa na wana rongo njema wa si pibliye ngono zendo ngo njema za tarik ramadhani pia kwa tuzi pibliye ze darasa za tarik ramadhani kwa tuzi pibliye kwa tinajasi pibliye ize konferansi yafanya kwa tina jazi pibili shabu ya kuzewa ukarafanya viol akiza sudi masonj heni mrungu tso pibili heni mrabu wa deba heni mrabu wa deba rume Facebook heni mrabu wa deba rume Twitter heni mrabu wa deba na abo deba za ush deba za unafiki deba za unafiki deba za ndrabo na unafiki kwa tujuo kama neza marulo nizo yedi ni dungo hashari onruwa hedi ni wadungo hashari wadungo hashari tena wadungwa hashari kwa tusawa zijue haizo wabaruha manamshu wa handani wa mbatiji hindu hiyari manamshu wa handani wa hindu hiyari subhanallah ila azim haroga wa handani hakuize tarik ramadan hamuakize unrongo za violi ukaham viole haizo unrongo za nrabo unrongo za nrabo haram viole kwa jabira insemeni wa roha wa satena wa roha mwana mshu wa sate iwa bili harda roha mba tabangu tikati violewa nini tarik ramadha endi demilit jindrini subhanallah iukanda ima na watu zambendri mana watu zambendri dawe mbe ya sati nzo haba heni mreto ujamba za ya mbe isa iti nzo ni mreto ujamba madame mbe isa ila leti nzo haba ni mreto bali anabalaja wali balaja haya wa roha wa narute na juzi deja waroha mwana mshe wara rutena juzi tena arengo mwe islamu tena waroha wara rutena subhanallah engo she wara roha tena e wara rungwa mboka mimi she wara ru sho akiza she wara ru mwana mshe wara yani e wahanda haja wanuko jamba barongo e mahayo pia baanda ya saya kizewa zino za pibulewa ile pula she ile acha mfulo aba ine mrungu tsohima haina mrungu tsohima subhanallah haina mrungu tsohima aina mrungu tsohima ilia jonese ukahabala hafanya tabia mbiba la hakize bala cha ni mrungu tsohima ya ujue ndogo tso tabia subhanallah lazim wajua wasa juzi wararu kamimi ya iwa urendeje tena wewe mwanamsha iwa samba hari yeye tika ujua tarik ramadhani hari mwa interneti alafaba mjua hari mwa interneti tika umjua 2000 yeranzi 2000 hata basema na watu zambendi ngale ushi ngale zirabu era ngula ndemili ataba sarlo 2017 kujazamba rangi 2000 kujazamba chaumita tabasa aba habo ya misodeziwa ya kuzewa ya nzo pula shewa tarik ramadan nzo pula shewa ya nzo yani kotobia mbi ilia sijiniwa wo yalona succès wo yishili wao wo yalona pouvoir wo tushinda wo mzia ya dawa yake alafungwa panga alafungwa wasawa disoroha e wararunga mboka lan 2000 aramjuar mu interneti ala futsi mbeshe ya message ala famba mwanzo foto la haho ala fono mi ujisa ala folla lika uleteli ala fende uleteli voyamlalika wakaleteli alafu aramlalika leteli wende wakaleteli alafu rende hawanzani hadola la yena ye araka mwanzani wa haka ulala yena yabo jetseni haka mwanzani wao aka ulala yena alafu aweza dunga tsedazi subhanallah gala zaba gala ushi ekala lena yabo violenda au violenda emana watu zambeka hizo kweli kwa mmjoka hizo ndrabo wo ushi zondrabo
Il y a des gens qui ont fait des choses. Ils ont fait des choses. Ils ont fait des choses. Haina pokriti duniani, haina enemi wake duniani. Yetso lahula tungu nrabuwa habala haja henjeza ili apwe mbanya male. Subhanallah. Tsuba lawa apwe mbanya maja. Yungi hamande hadisi ya kaya hundra Jibril. Bukumi nchwanzani ya mbaba, sa unsudu wakati, nchwanzani mendongo za sirikali, wala nchwanzani mendongo za makama, wala nchwanzani mendongo, izo tizi daza, izo gazujojo wakata hazo, tinda basa. Izo nchuzamba, tida haza, nchuzamba, gazujojo wakatu hazo, tinda basa. Chamtamba mfano kwa wakati na kuzi wa Jibrilu na kuzi wa mimi ukari afanja wa hibi subhanallah bali bali mtu mtoto kizoka wa hibi mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kizoka hibi Qurani tubu wa makana li nabii an yaqul ngawa kwamba ka yeye mafundi wanu ye mtume hapa roviole mwanamshe ye mtume hapa rohiba bali mtu mtoto kazo za tabia hizo pia ye mtume wakazo kwa viole mtu Musa ambilo kwa viole nokata viole subhanallah mtume no alike sa mtume no wa hakazo ndabo kara rongwa na halala inao mtumenu, umtumenu wa kamili, ima Yahudi, wakaza mtumenu hunrabu, wakari halalu wa arangu wa nahi, halalai nao. Mtumelutu, mtumelutu fungulo, uema Yahudi wanzi hazio, ukahari, harangu wa nahi, hawa viole. Yabu ngarjuu kubali bari zambwa, harizanzihwa, ngarjuu kubali zetu kuizo. Ukarima Yahudi wanzi hazio, wapibili, ukari mtumelutu, harangu wa nahi, hawa viole. Subhanallah, staff, izo nabu. Ingarjuu kubali bahari ipibili, wa itangaziwa, yanziwa ni Mayahudi wapibili, ukahari mtumenu, harangu wa nahi, ngarjuu kubali zetu kuizo. Ngajuku belu karim tumenu halewe. Zutabu, tumenu kajalewe. Shema Yahudi wakanza umenge. Ima Yahudi wakanza umchamfue. Ima Yahudi wakanza. Aizo, ya watika nandana nge mfano. Ata mimi Jibril, wakati na nisodezi wana chamfulu wana kuzewa. Basu, hena mra roha hula hajaba ala hadisi ya. Hena mra la hula haja. Hena mungu tofanya video. Hena mungu tofanya video. Subhanallah. Hena mungu tofanya video. Hula la hula bala video haja. Hariba nchibridu wano. 1930 haka ya Maroko. Hariba nafanja utena iho. Kwa mbe isa iti nzo ilala. La fene mrabale shunda jangu pumbabi. Waja wasate nafanya video. No. Hariba no haka ya. Dahubi. Haka Sri Lanka 1992. Hula Sri Lanka wafanya jau. Wala wasa hula jafanya video. Hariba no haka Egypt 2098. Wita ala farwa nafanya jau haya wala la hula haja haribano Jibril wo haribano 1935 haribano haka alma haribano alma yufanya jau aha wala wasata na jabala filmu na upokriti haja haribano 1942 haribano Jibril wo haka Vietnam ala farwa nafanya jau kwa mbeisa itinzwa mbeisa itinzwa. Ekembe itizwa. Awini mdo tsobela shunda japo mbanya mababa. Awini mdo tsobela zahe. Wanafiki. Wala la hula pipi pipi. Wala la hula pipi pipi. Wala la hula papa papa. Wala la hula purpu pupu. Wala la hula purpu pupu. Wala la hula purpu pupu. Ya Latif. Ibanika radula huu. Ibanika radula huu. Inde dunia. Ibanika radula huu. Inde dunia mwisu. Inde dunia mwisu. Inde dunia mwisu. Inde dunia mwisu. Unafiki wenea. Rohombi zenea. Rohombi zenea. Kabati wanzo ni mwananya ya lemba hindu. Kabati wanzo ni mwananya ya kemi ya mbilo kahafumbulwa nro. Kabati wanzo ni mwananya ya hundre mrumme. Kabati wanzo ni mwananya hundre mrumushe. Kabati wanzo ni mwananya hundre wana. Kabati wanzo ni mwananya hundre mba hazi ya fimfai. Kabati wanzo ni mwananya ngena mba maesha. Kabati wanzo ni mwananya fumbulwa nro. Owa dini wadungwa hashari. Owa nzo dini wadungwa. Eni yeduni ya inje msajaja. Aizo hili mana wukotikazini wambia ni zilakika za mwiso ili ntimisi. Ukana mtahadhari. Namtahadhari, namtahadhari. Bamyezi mungu amba ukana inna alladhina yuhibbuna antashia alfahishatu fi alladhina amanu. Uwanruwadi ngo jibiwa. Uwanruwadi ngo jibiwa we furahize roho amba. Tijibiwa. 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 Subhanallah. Wado jibiwa. Bahari wa ishamruwadi ningu fumbulu wanai. Wesha mruwa dini ngungungu safi hilu wangu sijini wa mruwa dini. Nyezu mga mba nrongo na athabu nziro akhira. Na dunia niba nungwa chokone siwa baya. Uwa nrongo na athabu nziro akhira. Uwa nrongo na baya wa hantizi walo. Kuso ni mnyezu mungu subhanahu wa ta'ala. Uwa nrongo nungwa ujibiwa. Yonde mana mnyezu mungu subhanahu wa ta'ala ya rambi yo harumi Qur'an. Harumi suratul mutafifin. Mnyezu mungu rambi yo harumi suratul mutafifin. Mnyezu mungu amba ukana. Inna alladhina ajramu
كانوا من الذين آمنوا يضحكون ولو انروائي ولو انرما باندي ولو انروا تانزيدين ولو انرما عدوي وهو سلام كانوا من الذين آمنوا يضحكون إهزها ودو تشيا ولو هديني يكوان امروا دين ودو تيها ودو جميوة ودو تشيا وإذا مروا بهم يتغامزوا يكوان وذيري ودو تناجستنا وتشيا كوانا أرولا وليشي لمهذارا أربلا ولا جبوها Harola ninja, harola mruwa dini, kuono, na wola, dina mna ulefanya. Ata mtume Muhammad, kabiru nze nadu tashilo, mtume wa hii hadu tashilo, wadu ni hama sinema, mtume. Hadu ame makafroni bi mtume, ahadha lalaki, wendo lado, yadudu ngabaye mtume, na mgaliye, wadu mtashilo, wadu mfanya black, bezi dina mnazilio, hali wanruwa tashilo hao, kanu minadhi amana, wadu tashilo mruwa dini mkutashilo. Kamranti mnobabu fuhanyo, zenrabu zahanyo, mafundi wanrabu, tijije, subhanallah, udezi wa hata. Wala wanzo yishili yangu deziwa. Ya uzambo ngu deziwa. La hawla wala kuwata illa billahi la alazim. Nga umri apasha taksi. Nga umri apasha taksi. Taksi. Basi shofera hati ya darasa. E shofera hati ya darasa. Basi e apasha. O apasha kume taksamba. E tikaireka utowa. E mwenye taksamba ntoweza bari. Hamba wawo rukwa na upashia uka. E kauta Qur'ani na mawaidho na darasa. Wanrukwa na ujibuwa ne taksi ya haho. E tikere kauta na mamiziki na majimbo. Ilo onroja ujibuwa ne taksi. Subhanallah. Iba ni ujano riziki ndo. Tumyezi mungu. Ya ujano riziki mnyezi mungu. Yani mwishu. Harangi Qur'ana irende nuhusi. Harangi mawaidho ngu yafanyo kaila nuhusi. Ukarieti ya mawaidho rimale gari. Ya taksi keno upashilo. Ukahariba leta Qur'an wanuko nopashi sha aniketa mizika wanuko wajupashi subhanallah ilazim iba ni ngarisida hu iba ni rangami ya dahu iba ni dune sange sao ukahasubuta renge Qur'an irende ukaila ila wanu wasuli wakati mtiro wasuli wakati kao mwanada mhoda honi ikambo isha Qur'an ibuli wada honi Qur'an wanu ishi ya Qur'an ibuli wada honi wanu washanga yao ngo uzisao ukana inga mru ya faiho. Enga bo mru ya faiho. Udanyi. Enda zi. Ate Qur'ani rendwa ubizari. Mru ya isha Qur'ani ngeenda wada honi mru nguzi soka. Iba nunga bo mru ya faiho. Iba nunga Qur'ani ambilo kanyo ya mru hafa. Abudu da honi rtite Qur'ani. Wanwati shile Qur'ani da honi. Wetulo Qur'ani. Abu kena mru nga mboka. Iba nunga bo mru ya hafa. Subhanallah. Iba nunga mru hafa sabari. Dabura cha Qur'ani mnyas mru shilia. Wanwa renge dini. Wawiri dingoni. Wanwa rende hawa nafiki. Warendeka mwani, mruwanzo wa kisilamu nrabo. Shatishe mruwa dini hafumbulo. Yatiswane mruwa dini hafumbulo. Na watodu mruwa dini wawachamfue, wawamenye, wawakwize, haina tobiyani. Alafu haina zijuu fumbulo, watu amini, watu ambazila kweli. Watu ambazila kweli. Watu ambazila kweli. Gonatu wakata mtume, alayhi salamu, yesu mga mendini. Arimu Qur'an ileza, umamunafikini. Wawujo hamtume. Dima munafikina. Wawujo hamtume. Wawujo wakanti husoni mamtume, waishilie mtume. Yesu mgueleza, hamba hata uli la matozi, uja uhamtumeja, wajuko santere walili hata. Yesu mga menini, ekaisa wa roha yao, salakukum bi alsinati ni haidadi, wa uroha na ndime za zuma, ndime, wa ulime wa uka uha shuma na mkasi, uka uha marto, wa ndisotinza, wa mwola wakaheleze dini. Umtumeni akambiwa kanga wanuko ujua hamtumelazi wajao uishila mtume ambao mtume hamba wajiko sante wero habana wohenda wandisa uka nila mkule wantina umuishila tena misa tide kuroja kana mtume wola nini mizila amba uzila ntrapa wandisa wade mtume nyesi kule hamba salakukum bi alsinat hidad wakatula umdunga ni handi meza za zindini uduwa nafikina wongo watabasa wakata mtume wabaha na wandungu tuishia mtume amba vami tulio jiwa na Jibrilu. Mitika ulo mwishilia. Wala tatulo ndari mwazimi hadara zahe. Tide mwishilia. Mesha baha. Tide kurojeha. Aba ha tide kurojeha. Aba mitina henda. Iwe wendo. Wendo. Kwa yuzo zitoka wakata mtume. Dua kata mtume zika ya. Wacha kabaji. Unoto kaenda wa ishila mtume. Wanafikini waruhabala warulandi sodia mtume. Akarnenda iko tsenda. Wala zila drago. Wala cha wani sodia mtume. Ya wawa yudi uyo. Kudi shile mruwa jayo mwema munafikin. Hengu jambe, wala wakatula uurende wakabala wala wakatsuyanga mdu. Wajabala wale, wala ye hanza tarika Ramadan.
ohatra ohatra ito lay ka vany mihitsyanga tariky ramadan vano mi hoanja tariky ramadan anatatsy leo mochili a vano mi hoanja surtout vano mi hoanja surtout tariky ramadan sesense monkamara mi hoanja be avasahino je décroché je très décroché parce que c'est pas facile c'est accusation c'est du viol ça oh là là ke olala ke olala eizo usoma ohari mwe qur'ani nedini kuja uno kamrwa dini otso doka zwarabu kuja uno ka yola simamri ya kazwarabu ile dini je haizo yudi mana boku yudi mana boku wana nyasi yudi mana boku situko kiso njiro hawakangu njo shata wala wanrobo kama lango wa mru wamba kwa nzo mru hapa nata mi tsikadoda na ishili hapa ntina ishili ya wendo wakeka kujenda mungu yotso biha wenji nyezi mga sasa mbari mwe qur'ani hamba yindi ishiye qur'ani yamba ekanyi nyi muharama ba mitsina heda na shile tarik ramadan ewendo ngotso ne hajana mitsina dana shile jibril ewendo kakucheda ngotso be hajana wanto aji nyezu mungu haba rumwe qur'ana seleza zidoko zi saidi ni ahasa haba in yasha yuzhibkum wa yati bi qaumin akharin ekangwa nzo ngotso jomtowa ni nyi mtowa mensal yabe he wanro aji wenji wa johanze dini rahana nyi enyi dawa esi dawa ekamramba mimi tsidwenda nemushile abantsuhenda ezabarutsuhenda amana hakuze warafanya tobia emuzulonda ukaba uziwona kuja ziwona emana utsole okedini dungu hashari zabarindi emana utsojwa kedini dungu hashari zabarindi aizo wana nyasi hautsahanti mise makalima yangu doka usikitifu utabishao ngojo parisoka ngabo mafundi wenji mafundi walio Faransa walio duniani arabuni wajibi wao bahari tarik ramadan hakuzewa ngufumbulwa na ina uchamfulwa ukayabo harabo tarik ramadan ngondo asihe nsini ila pouvoir yake niyo ngendo yasihe wao ngwajura nge place ya tarik ramadan kama mafundi tishilia hema shisho yangu yanu mafundi walo faransa tishia tanga mafundi walo faransa wasubuti wakaurongo armatele wabeokana ya huko ni ramadan tarik ramadan ki harumataje ya wafanya tobia mandiso umufundi tishilia hema shisho yanu tishilia if you don't get what matters, you're going to show you. You're going to show you. You're going to show you. You're fundi mwarabu, show mwarabu, mwarabu, wana to show you. You're going warabu, wana warabu, muslimi na warabu makafir, abu jahali wa kafir. Na wa mwarabu. Abakar Siddiqi wa sahaba mtu, na Ali ibn Abi Talib wa sahaba mtu, wa mwarabu. Ayuso, ya wanga wa mwarabu wa islamu, wa warabu manafiki. Baiti shi mru fundi mwarabu dizo, ngurungu harma za media za Faransa, na udode ya tarik Ramadan. Na udode ya tarik ramada na umambia ukaa ya huwe jau ya mungu wajibu wa ukariyabu mwajo kenda warenge puvwari ya tarik ramada arabu mwajo kenda renge shewo sha tarik ramada arabu mwajo kenda renge valori ya la kabati mrujo shinda ya renge utukufu wa mwana damu ya nikuwa ni mungu kabati mrujo shinda ya renge bahati ya mwana damu ya nikuwa ni mungu e ya umbwa ya vembilie kavanzima e ya umbwa ya vaye mbili yeka vanzima wakomoromba ngabo puhu ngabo mnambu wakomori yome ngoni mwe danger ukangabo mafundi wa ujibiwa ekamro fundi hamanda wangu fumbulwa na yi basi ujibiwa wado ujibiwa wetase nungo shime weziridaje wezitashime ukabola fundamanda yangu sisiwa baheya yangu johea ngotoka uhandaku Mnukuta kuhanda ukweni mrugene babi ya ni kwa ni mungu. Haina mrugene babi ya ni kwa ni mungu. Haina mrugene babi ya ni kiwa ni mungu. Yonde danje. Yonde hatuari loba. Ukanga mafundo kujibi wakawesha mrufunda manda uhafumbulwa nai. Subhanallah. Na zinu tizamba hale. Zinu rizamba hale. Zinu rizamba hale. Ukana. Uwanruwa hele bange. Uhanzana. Uwanruwa hele bange. Uhanzana. Uwanruwa kufura le bange. Uhanzana. Sigarati nzima ya bange. Uvura nrukume. Wanrukume ngwa vura wa sigareti nzima ya bange. Wala vurumbawi, hanika wala vuru. Wala vurumbawi, hanika wala vuru. Wala vurumbawi, hanika wala. Na bala haina mrubalange na tobi yambi rahane mwananya. Haina mrubalange na tobi yambi rahane mwananya. Shawo hanza na madama inde grupu, inde grupu. Inde grupu hile bange, inde grupu hile bange. Ya wa sigareti nzima uto kanti wano nzima. Hato wa mvinyo, mruka jibi weka unu mvinyo ayeche. Yeka jibi weka unu mvinyo ayeche. Ye hanza yadunga nene grupu ahe. Besho kwa tepese uwa huliamba mnike. Ili wake kompanyo, wake wadzima. Mnike mvinyo anu, hamnike kwa anu. Ili wake uhanzana, wa mvinyo uhanzana.
mlevie hanza mlevie hamadaye mlevie hanza mlevie mvurabange hanza mvurabanga madaye wo hanzana wo kabadzima wo sainilana wo hezaji wo hanzana wano kuheze majinguwala wo hanzana wo ishashantweri hata utanganya konseri nzima wendi wo heza walango ishongo ngo madije mfukare wo heza nzima Goto isha konseri nzima, konseri nzima. Deja ngo madiji kume. Wala heza jimbo haroha, wala heza wala haroha. Uto tanganiha. She problem mundo wa hedini. Mafundi wa hedini, ukwanza abu ima tuwa onane. Mru wadini kanza uni mwananya wadini. Mru wadini, mru fundi wadini kanza abu ili tuwa unifundi wa madaya wadini. Yesha fundi wadini afungulu wa naiba. Isha ilo jibu, ilo choche ya. Wala kata soma, wala kata fanja, wala kata da, wala tobia. Subhanallah, wala kata dahu. Yonde ile mtume Musa ya zamba. Yonde ile mtume Musa ya zamba. Bati tabi ya wena isha mrufundi Faransa. Ude yo tarik Ramadha. Hariba lango joko mrenga puvor ya tarik Ramadha. Ngorengo puvor ya tarik Ramadha lai. Tarik Ramadha wala haumbwa ya vambili. Yabu kana ufanzima. Tarik Ramadha wala vambili. Kana ufanzima. Hei ni umbwa vambili nguvu mbili. Tarik Ramadha umbwa vambili nguvu mbili. Na chanfulu na menge wana kuse wa ea umbwa vambili yeto vambili. Ea umbwa vambili yo vambili. Mtume Musa, mtume Musa, mtume Musa, mtume Musa. Haono shetwani Iblis. Iblis abalia majuni yangu fanyo biashara yangu huzo zindu. Abalia nguhuzo, biashara yangu huzo zindu. Basi mtume Musa ambaya Iblis, vanu ngu fanyo ngu huzo indi. Shetwani Iblis ambanga mhuzo husuda. Mhuzo rohombi, mhuzo ujalu. Mhuzo ujalu, ujaluzi. Abanga mhuzo ujaluzi, mhuzo rohombi, mhuzo husuda, mrata nzabu ele ditone mwananya, mrata nzabu ele mwananya fumbu londro, mrata do menye mwananya, mriye mhusudi. Basi mtume Musa ambia shetwa ni iblisa ukaa, kuna uhunda wandu wa hule biyashara iyo, gojo urura niyo. Yedebe choka hula husuda, debe choka hula rohombi ya tanzabu ele mwananya. Bahi mtume Musa ambia shetwa nizo, shetwa ni iblisa, ambia mtume Musa ukaa, o wandu wa mwandu. Wajo hula ze husuda nde mafundi wa dini. Zo ya zamba shetwani akambia mtume Musa mba. Uwanruwa handani. Wajo hula ze husuda. Wakeni rohombi. Mba tanzaone mwananya heju. Ya tanzaone mwananya nge na suikse. Ya tanzaone mwananya nguishiliwa. Rahana ye bahinde mafundi wa dini. Na izo kwa hili ngare zuona. Izo kwa hili mafundi wa dini. Wakwanza onane. Haina mba tureme mwananya. Hata mjimzimo turemana. Ye hatibu ngu tsorema imroaji. Ye imamu umro mwani nguremwe imamu umroaju. Ye imamu umroaju nguremwe imamu upapara mwani. Yani hata mjimzima ngu tsorema remanao. Hata msiri mzima ulona ma imamu wa ili watu remana. Subhanallah. Hata msiri mzima ye imamu wale nguremwe wa maudu. Wala soliza leo harda kontre wajana. Hatema hatibu wa mjimzima ngu tsorema. Ye hatibu ya hutubu mjimwani mnyunu ngu tsorema wala. Wala hutubu wala ngu tsorema wala. E ya wane mwana mruaji. Ya la ya soma ya haja. Ngonzo ya hutubu ngu tsomuhusudi. E mwana fulana jado hutubu mjini. E mwana fulana jado hutubu mjini. Mrani somuhusudi bure. Haya. E mwana hebani ya hala hula soma haja. Ngonzo swalize hada jaro hombi. Hedani somfangile zengilimu. Hamfangile masahiri. Hama mwe usa. Hamtia ula gini. Hama usa. Hamrende daba. Hamrende mjufumo. Bas. Mrone mwana hebani ya henda somu haja ngonza salizo mjini. Mra mfanyila wala umrufundi mrufunda nerfea. Hamfanyila manjigangi na masahiri. Hamangamiza hamu uhafu. Haya. Wala une mwana hebani haja ngonza hutubo mjini. Na wala fundi hama daeba he. Hama hanerfea. Katonza wane fundi hama daetena. Hamfanyile magangi. Hamfanyile masahiri. Hamkazaba hana mwangamiza. Haya. Wala la hula haja. Haredeje. Haono funda mandaye. Hamsijini. Haharadio. Hamsijini. Wala harumatela msijini. Wala jaruwa internet msijini. Wala hammenye. Subhanallah. Yani. Mana kukushe tuanasa wono. Asa wono zendongo. Shetwane asa wono zendongo. Shetwane asa wono. Haunokana wa mafundi wa dini. Wajuhu laze husuda. Kwa nauta hawado nana. Wundu wa mwa mwandu wa joka na rohombi. Wakwanza wone mwananyao. Mufunda dini kanza wone funda madaye. Ikanza wone funda madaye fungu londo. Isha fungu londo yetu menya. Dola mtawe. Mlawe. Mlawe. Iba nonronda huu. Wanro kubela jarenge biashara shetwani. Wakubela jarenge business ya shetwani. Wanro kubela wajua hadalo. Wanro wajimane. Wayengane. Na wahele bange nguanzanao. Wahele bange nguanzanao. Waheze tobiambi nguanzana. Yema nwahedi ni watu wanzana zabarindi. Yema nwahedi ni watu wanzana zabarindi. Yema nga sida huu. Ayizo tikanze meleze. Hautimi zindo kano. Mrati kubaliza accusation. Zitoloa wana umonte wazim filmu za kihindi nga mzijuao.
zimfilmu za Kihindi ewan wakanda hupi yawanashewan baada la waroho kare hindu yari haroha kize terkramada abayinu sukunga batungo roha wasaten waroha wasaten ajuzi leo waroha wasaten ama udungo josha warohe kume alafu hizi sikitisha onda wala wa isilamu wamba haribu wa isilamu ngo na imani haribu wa isilamu kwa lingo na imani wadu kubalize ngo yuzo renga shahizo kweli alafu da wala wa isilamu mamunafikin da wala mamunafikin nyezi mungu asa wasifu harumu ya Qur'an inna lmunafikin da wala wana munafikini wapokriti wakujibi wanezendi waislamu wado vumbulwa naye wakujibi waislamu wa chamfulwa ile dini tishiliwa ile dini tikane fijo ile dini tikane haiba aizo wananyasi watukufu tikanze ntimizi ukana harmusi kitifuno msiba ye mafundi wajibi wao bahari tariki ramadhani hade ziwa hari tariki ramadhani ngupulwa sheo hari ngwajoka urenge plasa tariki ramadhani waluha sara au kwa na ushinda warenge bahati ya tariki ramadhani kwa na ushinda warenge haize kamre shajibiru hade zula pulwa sheo hazo no mafiti kama tujo shinda renge mbabi mguanik haina mrugene mbabi ya nikiwa haina mrugene mbabi ya nikiwa singarju ude ziwa ngarju utabishiwa hata ngarju ufungwa ngarju unja mpurizo hata ngarju huloya ngarju huloya ui ngarju ule mabundu katabuniki ngarju urema yo lazima ya dini ya mungu ritabii mtume hazamba hamba tariqul janna maliatum bil ashwak mtume di hazamba tariqul janna maliatum bil ashwak yenzia ya henda mbeboni ija ya ziba ya kwe wanzo ende mbeboni lazima rware ziba tabihi shemura wanzo ende mbeboni gratui yukabati mbeboni gratui mbeboni lazima utabihi mtume hamba ala inna silata Allahi ghalia yele juzo la mungu ya huzawe mbebo hiyo yungi yu ali, ali yutulu kamura tuparata yu ali anzo mura tabihi mrora ya ziba mtume hamba maliatum bil ashwak ye mbebo yungi yu na ziba ziba yu hata ho efami ya mroto waka usha mro yenge mru wakaza mru yu hata ledahu la mroto waka usha mru yu hata wanzani watu waka usha mru yu hata wala mre ya mrenda zema yu waka usha urende nai yu hata wala wa mrenda mro yu waka ushia hata wala wajito lero hasa buda yu waka ushia inde dunia yu pia yu ziba yu pia yu ziba ngojoka wena mroda wene umrende zema hata rada uka ushia urende na iso pia mgungu hula uzo ya wene sibra ujoka niyo weto jitole ya hamru hata hardenda utrahi iso ngi iso atawasa hautrahi haone santina usisintini hausijini na wale mru wa jitole ya wa subhana yude namna he dunia haizo he dunia rilo niyo wumonte wa zinji wumonte wa filmu zinji wano tudo kubaliza montage tudo kubaliza kiza siume zirenga na mru kado kubali ya mbiloka ingu mdefande mru subutabi na amu ani mdefande Rukado kamnafi kamba ya shairi fanye kabati shairi fanye yango defende na ham gam defende mjoka zuno ndrabo za pangwa mrusubu tuamba rukado kana taradudi ide namna huislam rukado kana taradud husoni mwana ni huislam ide mana mtume alayhi salatu wasalam yamba ukana man radda an ardi akhihi radda Allahu anhu nar yawm alqiyam haina mriyesha muislam haina mriyesha mru wa dini uvumbulwa naye upulwa shewo mru ya hima ya mdefande yamba izondabo sina uzikubali ba izondabo kama mwanzo mmenye basi mru huo Mwenyezi Mungu arenge garanti uka enso akiyama ngujo defande mru huo no mru wa jahannam Allahu akbar haina mru ya defande mwanadamu islam uvumbulwa naye duniani umposhe wa duniani uhimi humdefande huisha mru uvumbulwa naye fulani arafa njafanga beno izondabo cha no uhimi humdefande mwanadamu islamu wanzo wapula shewa fungula leo humdefande basi Mwenyezi Mungu ujo hudefande ntswa kiyama ya ntswa kiyama wa mronga ujo balambiyo nga wanzo uje uhuringi unje mroni Mwenyezi Mungu ujo ambia wa mrokana inna allaha yu aya Qur'an inna allaha yudafiru ani alladhina amanu fil hayati dunia wa yawma yakumu al-ashhad Mwenyezi Mungu ya udafi wa wanru wa amini Mwenyezi Mungu duniani na akhira ya udafi haizo rangu wewe baho hudafi imru ya amini mungu duniani hakanza vumbulwa naye hakupulwa sheo huhimi humdefande kwamba uti mvumbwe naye izo ndrabu ya kaziwa izo jao ungonzwa sijiniwa ni wandu wa ndrabu ni wanafiki ni mapokriti ni majalu ngamuye ngao hawa yeleza wedini muhimi humdefande basi Mwenyezi Mungu amba ngujo hudefande wa hono mru ntswa kiyama wa mronga ujo balambio uje nga wanzo hurenge mungu ngujo ambio mru kareje ibo mru utirenge mru mwangu uo kuna ujua urenge mru mwangu uo hauka duniani haishie mru mwangu wako vumbulwa naye hahimi hamdefande minde humdefande leo rangu hadefande shumbe shahangu duniani hamdefande ati vumbulwa naye hamdefande kaja kubali ya vumbulwa naye hahimi hamdefande basi leo ntswa kiyama ni Mwenyezi Mungu ngamdefande mwanadamu huo hauka hadefande mrumwa hangu duniani Allahu akbar karombo Mwenyezi Mungu arinike za kheri sonti pia rido defandeana harimwe za kheri ne za baraka ritudo kubalize kumontaji pangwao monoka hata Zulaikha hatopanga
manga ku montage haikaza Yusufa monoze filmu monoze ndongo ukazuleha hakanza Yusufa Zuleha jitolea kanza Yusufa Yusufa haraya Zuleha habaya milango pia Yusufa ngondani Zuleha singara mfungwa nzo Yusufa lalena Yusufa haraya Yusufa rambiyo atawe shaumu sizoni we mfaume ya juwe hadisi Zuleha hachanje deba haimonte filmu wanadamu wa fikrizi la kweli hamonte ukabala Yusufa haka utaha Zuleha Yusufa hamjilia Zuleha unrihala lasiwa Yusufa bwandaya hanjia hafanjau hakanza mrenge hafanjau wala mwana mshu hachanje ila deba aizo wananyasi narire mnyezi mungu ristaghfiru ranze dini narire mungu rutulo kubalize mdungo za batani ikaunga zifanyi wawo ilizipuwe dini sheo ilizipuwe wanru wa dini sheo haina mrunge dhamana ngujuzi soha mungu haina kalima mrojo litowa haina ndongo juhanzi harimu internet nga mjuhuzi soha huso ni mwa mungu haina ndongo mpartaje nga mjuhuzi soha huso ni mwenyezi mungu subhanahu wa ta'ala wanrika ujili wanezembi uzipiblie shaze njema kwa japoro zipiblie kwa na uwana njema wazipiblie kwa na gisha njema wazipiblie shaweishi yambi wanruwadi ni wavumulwa nai wa ughafilika wabu wadeba waziti ya shime alafuzi hambu wangu wajamba ega mwanzo mwa defange tena wii lazima ruwa defange kunga joka zinu rabu zipangu wao garjoka inu mipango ya utahari menye dini aizo wananyasi nga ni mtimizi ni musuye nuka narduka na subra inji au ka subra yonde milango yake mbebo subra yonde juri wasulisha asabru hosibiria yende ilo muhimu narideziwa narikane subra narirendwa nai narikane subra ritidoka na rankuini mozifubani naritoweza rankuini ejoridea narikane roho nrahafu ejorenda nai remona narikane roho nrahafu mratido renga nrongozi toro honi elalanizo ikamrungulalo na lale na ifuba shema mra lale na ifuba shema wanrotoweza rankuini watoweza rohombi wanruwa nzane wakehari mama habba wakehari mwakheri wanruwa nzae dini ranzane hedini ya mnyezi mungu wanruwa tiparo dekurajeha ba mnyezi mungu kala uzeshi mbesha hae hasubiria yehumnika neama yeka huransi wani mruma haho hujitole ya he mrume hajaha utrahi hauransi subiria ba mungu juhuni kanjema rahanizo yeka uja utrahi wani mrumushe wa mjitole ya hae subiria ba mungu juhuni kanjema rahanizo yeka hurende mungu njema humsaidia hajaha kauha haurende nai subiria ba mungu juhuni kanjema rahanizo ye dunia inu nganzo mrayenshi ha subra ye subra ye jotongezari wa suili watina subra ya boya umabwade ya roho watina subra karna havanso harimwe dini karna havanse za dunia naritoka na subra amini mnyezi mungu uka ye mzima ye wa yeche yende mzima rikane subra inshallah ta'ala hautahanti mizindo kana gani mbushirio ni kado na liparisa ikawile kado na liparisa ilombo mnyezi mungu wakati njo wa sulifara ntaze mihadha wa raza mwando nga mjumnikani le kado ilo wakwe madui wao wajuu shangaya le kado ilo tili parisa amjulinika owanro harimweze mihadha wa raza mwando za hangu za faranta basi nga mjumwanika le kado ilo harimweze mihadha wa za faranta hauka le kado ilo tika ulita harangu hale nilinike owanro wakuu nanza basi subhanallahi njaka na liparisa le kado ilo basi mnyezi mungu waka ujaili ya huparisale kado ilo. Ajaili ya tika uliparisa. Shanda wana sanaji wa owema no wai. Da wana sananji harimwa gizame ya mtihani waka mziro. Na sanaji wa owananzoha kweli no wananzoha nrabu. Na sanavimisa owanafiki no wakweli. Yudu wakati na kuhunrale kado ilo. Haukana indini wakati na sanakize wanafungwa na kaziwa. Hainambi na kaziwa. Yudu wakati na kuwono wanru waka utabiha, waka usikitiha, waka udefande. Kwa jakubali zile maudi wa hamba. Basi tijuoka kweli nga wanadamu wananzao hamyezimu. Kweli nga wangu wananzao hamyezi mungu. Tijua. Nga wangu wata wakoweha mapesa. Wakorenga mapesa ya hawe ya veha. Na mrumilie fundi. Haini mendo nanzao na huliwa. Haini jau. Eka nga wanzo mapesa na mreki. Suhanala. Sika wana mahabba. Nga wangu wako waka ulilo malahuni. Hawaka ujumo lila na utabiha fundi. Nguta. Yani siwone mahabba yao. Bahiti ujua o wananzao. Na watu unanza. Yodo wakati na kuhunra leka doilo. Basi leka doilo. Ambo mnyezi mungu wa mjoli bale. Ili nkado ndalivi. Wallahi la azim. Gani mlavi. Yoni hile zinalamu. Yani umba. Ngabo shio. Na shitaha hata na tushiparisi. Ngamina maha ya uwaza. Maha kume ya uwaza. Tisana ni hunda shiyo. Yolivu. Esho tisana ni shiunda hata. Nja shiunda. Tende makana Madina. Ngamujoka rende makana Madina. Tizungulia ze librere. Tizungulia ze maktaba. Uzawe ziyo. Nitaheshwe isho hata nja shiparisi.
Tsendensi Maroko tsizungula njaparisa. Tsendensi zinji Egypt tisana nunde shosho tatsambula ngoto chiparisa ngoto tabia tsizungula tanda chiparisa. Tsizungula yanti zinji tisana nzihunda Afrika rabu shosho tsikenda mbiyo chiparisa njako chiparisa shosho. Tisana nzi tsaha tanda chiparisa. Ngoto shosho. Ishosho shilo na secret. Woko wallahi gani mbiyo. Ishosho ngisho na secret. Ishosho shilo na secret. Woko resome shosho. Ngami swili. Ukae karjari kanziri somo zedu wa yuzo zulu harimwisho isho eni mraniki wacho. Basi wandu nga ujamba bofu. Karjajiri wabwa wafungwa. Shaka iriwa wafungwa. Baho malaho ni hatunga sinandongo zinji za kauritabisha zisazi shanje. Hese kere waribali ila ila. Gamisuri. Wallah gamisuri. Gamisuri kwa wandu. Wajo karmeze mihadara za mwandu. Wajo ni kwa yese kere iyo. Wajo hamba fundi. Ritabi hawa wafungwa. Sharangu huka ufungwa, uparisheshi yosha he sekre inu, uja urinike sekre inu. Basi ngwa jamba asheri, kairi, wo wafungwa, no uparise sekre inu, uja urinike. Haukanga misiru, kanga wawenjo malahoni, ngwa jo huja wado zamba hadisi mwanziani. Mbaga mju, ngwa jo zamba hadisi ukabofu, aa, rika hali nziro hoda honi, alhamdulillah. Ngwa jo wado zamba hadisi uka, aminja kana mrumme bofundiwu, mahana mahata, sekre rajo irumia bofundiri sare hongu. Nga wajamba eme mwana kata woda honi hate sekre na jurumia hareje. Nga wajamba bofu minja kauza ya hate sekre na jurumia nzoza. Nga wajamba bofu mitika na rongo nziru hate sekre. Basie shio isho shilona ze sekre nga mina mahakume tika usha nja ziparisa. Ilinje niko wangu wakuna nza hedi. Yungo jo tika shiparisa nda hubi. Tishiparisa ho prizo. Tishiparisa ho prizo. Do prizo. Diyo nako parisa isho isho. Yesho isho ta shirunga minishivano. Desho isho mwanzo nshirenge numonese na isho isho. Tishiparisa ho prizo. Isho tishiparisa ho prizo. E tishiparisa na mru hindri. Mru marabu. Mru marabu. Ya kaufungwa. Mru marabu ya fungwa. Mru marabu ya fungwa. Ngabu warabu walo iho wafungwa hale. Ngabu warabu walo iho wafungwa hale. Subhanallah. Warabu wafungwa hale. Ngabu walo iho mahana maho prizo. Basi ngabu mru marabu ya fungwa nyumeni ya kaujaiho mru marabu ya fungwa. Basi haka neshio isho. Honko deni. Na banu sisi walele mlazima ronde mitiani mwatu shanga bofemana watu renge sekre wa somoro ho prison yo mitiani mwa kanzari la uze mitiani hatuambia kemi tuno ono mabaki wanruadi na ono mitiani sisi lazima ronde mitiani lazima rila uzi warone so makafa ridungu wa rifungu lazima mitiani wanangamu nungo za sekre za problemu za da honi za mrumme na mrumshe za mahazi yo nungo zilu aji lazima usome za sekre ngo joni shanungo za mtihani mnyezi mga nzoa la uze mungu yo ketina sekre kama yusu mga mwanzo la uze shumbe shahangu unonekange na subira ukatina yoke tina sekre na wala zimaru wane soe mitihani mwari la uze subira ngardu subira kala subira basi tishipari sana mwarabu ya mwarabu ishi isho na koshipari sana ye hata haono hawashangai timpari sana mwarabu nga mtuo darasa huo prizo basa po mtuo darasa ngaritu waoze darasa mutuwe jumu mtuo tunonga mwarabu walo prizo mwarabu timla ulia basi halili weshe hutba na kahitowo prizo halili ashe mezali lata. Basi hato wa shiyo, hanamyoka, nga mwanzonu tamaniye kadota linu. Yeshiyo shinu, shinu nga minisho na tamani wa shoni mrufundi muu, yeshiyo shinu. Alafu shinu nga minisho nga shona sekrezi njiwanu, zaduwa woko Allahu alamu, woko sekre. Alafu tambali, zaduwa nga minizo, nga minazio zinji, zaduwa mzijuo, nga mujabila, fiduwa, nga mwusuma, nga mwuduwa zinja mzijuo. Mahambano, deshiyo shinu, basi hata joni keshi, tziru hamatoz. Hata joni keshiyo, mimi, jibri, tziru hamatoz. Atajonikesho ni shizingare nangalele zina la heshi yu. Nangalele zina la heshi yu uishu. Tamba tirohamatoz. Tirohamatoz. Tamba subhanaka rabbi. Gamina mahakume ya kamili jumoto ta heshi yu shimu. Shilona ze sekre. Eka zenrongongizwa nziro. Eka hoda honema ishanga umadziro. Eka mrummeka tunda mrumushe. Ikamrum sheka tunda mrumme hata halemi wadu anza mrumme. Ikamrum sheka tunda mrumme mwana katushinda. Ikaya hatu anza mrumme hazie katukiri. Ikazi rongo zahe zigizon bloke. Hakuwa anza rongo katukiri. Gamto nikangudua na nikangudua. Yesho shinunga mina mahakume jumoto. Shitza huma ala njoshi parisa. Mnyezi mga kaujani kesho. Hoprizo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tambatiru hamatozi. Tamba Allahu Akbar. Tika ujani shihundra ho prizo. Tse nanja shi demande mbushe mruwae hato isha darasane to prizo. Haji wata haundihanishwa nikashwa amba nga muni kokado tse lila kadoyane kaito unrihanda shila shio na kaushitza hama hakume ya kamili. Allahu Akbar. Aizo nga mumbu mnye zimguka ni wanru mnanzawa.
mjiwa unedin, mjokari dungo hashari. Simwe shiani leka do ilo, ilo tilitza hama haku menjali parisa. Sika ujali parise harimwata abu na shida. Nga mbu mnyezi mungu, emi hadhara ya mwando ya hangu ya Faransa. Nimnikeni leka do ilo, na minga misuri haukantina mba dutu. Haukarambilo rekonfie mnyezi mungu ritikeni hata dutu. Nga misuri, wala ntu utadutu, 100%. Ukahaina mrojo nikiwe sekreyo. Nguwa juri rejei. Harimansi kunchashi wa jora mbio kabo fundi. Nguna kubarika ujaze kheri. Karjajiwa bo wafungwa. Shabu wafungwa kuri nika sekre. Yemalaho ya hatunga si harimwa furaha. Ilo lile kado na mwishi yani. Ni wandu mnanzao hedini. Ni wandu majito leya hama haba hedini. Likado ilo tiliparisa. Njeni mnekenilo. Wanyi wanyi. Ilo kalina uhuzi wa lekado ilo kaltu uhuzi wa hata kabata ta emfra si utangari libi sali basi si kardo libi sa muhadhara sha si utangari libi sali lekado ilo wanu wajoni kiwalo bure bure haina mrungu jone manufaa ramhura mtiti gamjodo ambe uka lekado liko muhuja shabo la haja alhamdulillahi rabbil alamin nyezi mguna rekena mu rona nenanyi rimnikeni lekado mti sifiwa shana mwone. Ngaboza usifiwa, ngaboza uona. Mwishia, shanga mumbo mungu, mje mwone ya manufaa ya heshio isho na kauchita hanjeni mnikenisho na shana shiparisa. Mwezi mungu narinike za khen, narinike baraka njema, narijuhuna narumweza mihadhara. Ini wakati rijuhuna, wakanga suwa wadibabi, tujuru mtoka na fatige, nezembo wadi, nga suwa wadibabi, ikarisa runduwa unono, nono, rivono. Zemi hadhara za komori, nga sisuiri, nga sijoka na dunia na wandu wenji. Zemi hadhara za larinyo, nga sijoka na wandu wenji. Eza maore, nga sijoka na wandu wenji. Eza faranta, nga sijoka na wandu wenji. Insha Allahu Ta'ala, nga aminu mnyezi mguka, lazima. Ikaharini kamiti hani risubiri, yehu njeza zenrongo. Heini sarju subiri, yehu njeza. Wala wambaba la bahizisa, basi wadu ushangaya jawudu amba ezinda zibi, wa uona zenrongo zenjeza haku, haukaza barindini, nyezi mungu ulawuzeshi umbesha hahe. Haukeka hamlawuza hasubiria, wala ngondo ya muheze daraja za juu. Nyezi mungu narinike kheri, narinike baraka, rasiranyi, ngwarehe na mori mwoneni, imihadhara mwandu joka Faransa, simambia nukaleka doilo, nga mjumni kanilo, mwanada mwatisufiwa, shana ke hadhiri, ya jadu hamba uka ejibiru lamba nrabo au hamba kweli. Yondo wakate madui mjo subuti mwajibu. Wadu wadu mwamba eva nuzeduwa eva njau. Usukuwa nruwa subuti mwajibu. Ika msa mnikwe sekre. Mrumio malahoni hanyu. Wanru subuti mwajibu mwambi uka. Enyi mwahamba na mjemone. Bari kundru mavuna. Mutampakada yavo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.